Patrick anaucheza Henock kwa John Raphael Boko. Wow. Baba la baba. Ibana, katika siku ambazo mashabiki wa Simba tumekuwa na furaha kupitiliza, basi ilikuwa ni kunako mchezo wa jana. Kwanza ni ule ushindi wa goli 4-1, lakini cha pili ni wale vipenzi wetu ambao tunawapenda waliofanya makubwa hatimaye kuthibitisha ubora wao. Wanamwita Henock Kinonga Baka, aliwatandika na kuwachezea mayeni. Wanamwita John Raphael Boko, fantastic captain, aliwakumbusha yupo. Lakini pia rough shooting, msijisikie vibaya, hili sio la kwenu. Yani nyie mlichokosea ni kujipima kwenye ile mechi iliyopita, alafu mkaja kwa Simba mkidhani kwamba kwa sababu mlitoka nao sale wao, hapa mtakuja mpate sale pia. Babla, nakwambiaje, wale mliopimana nao mna uwezo nao sawa, na ndio maana mlitoka sale. Alafu pia hizi goli 4-1 ambazo tumefunga nyie na wao tuliofunga vile vile, kwa msijisikie vibaya. Babla.